Hatuelewi, labda tuwaulize ni nini ambayo inafanyika hapa hivi. Yes, tumechoka sana. Barabara ya Kiyema ipitiki. Hapa ni kiwanja nyuma ya KU. Ukiingia hakuna njia in, ukitoka hiyo design nyingine bado hakuna njia in. Nataka kusikia serikali tumechoka. We are demonstrating for roads, water, electricity. We go, tumejam. It's never. Lazima mtu asimame. Now the youths have decided to stand up.